Na wasalimu katika jina la Yesu, Bwana asifiwe. Kama waniona nifanya hivi, inakuanga ni bye, hii ni hii. Salamu, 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 asante hata wale wanaishi huko juu. Asanteni, asanteni kwa kuja katika nyumba ya Baba, kwa kuchagua kwako, kuja kuweza kulishwa kiroho. Jina langu ni Peter Njoroge Kariuki. Katika uchungaji najulikana kama Kariuki. Kisema Njoroge utaonyeshwa mwingine. Na nampenda Yesu sana kama mwokozi wangu. Mimi niliokoka nikiwa kijana wa Gen Z. Niliokoka nikiwa Gen Z. Amen. Na Mungu amenilinda, sasa amenifikisha hapa hata vile mnavyoona. Mimi ni baba wa Gen Z. Kwa hivyo huyo ni Mungu ambaye anaweza kuokoa kijana na kuenda pamoja naye na kumfikisha kama pale nimefika au beyond. Niko hapa kwa mwaliko wa mchungaji wenu, mchungaji Murege Jaga, ambaye ni rafiki yangu, na pia tumetoka naye katika parokia moja huko Yeshagi kule Derry Parish. Mimi ni wa Derry Parish pia, lakini na hudumu katika parokia ya Isili, Nairobi Central Presbytery. Kwa hivyo sisi ni majirani hapa na watu wa Nairobi North. Kwa hivyo nafurahi sana hata kuwapatia. Nimewapatia kondoo moja, kwa hivyo nikitoka mbogesha okia guwako, mwadha ni arogosho. Huyo alikuwa member wangu. That is urban ministry for you. Nakuanga hivyo. Huyu anakuja. Watu wa urban anakuanga kama makasi. Si makasi anafanyanga hii video ya kate, eh? Unamkuta pande hii ingine. Na hata mimi najua nitapokea mtu wa Kasarani Central very soon. Kule Isili. Nimeoa mke mmoja ambaye ni mwanamke. Mke, mwanamke. Amen. Yeah, ni mke mwanamke, na tuko na watoto, tumejaliwa na watoto watatu, na tuwashukuru Mungu kwa nafasi hii. Hii imekuwa ni wiki ya nendeni, na nendeni is a corruption of the word go ye. Na ni amri ambao tulipewa na Yesu Kristo katika Matthew 28, Mathayo 28, kuanzia mstari wa 18. Yesu Kristo alipoenda juu, Roho Mtakatifu alikuja na tukaachiwa kazi. Amen. Na kazi yetu iko katika the Great Commission na ingine iko katika the Great Commandment. Kwa hivyo tuko hapa kusherekea kazi ya evangelism, ya uinjilisti, ya umishonari ambayo imefikisha kanisa hapa tangu 1891, wakati injili ilianza kule Kibwezi na ikateremuka huku, ikaingia Thogoto, ikaenda Tumotomo, ikaenda Chogoria, ikaingia St. Andrews, ikakuja na huku Bahati. Sijui kama nyinyi mlikuwa Madhare. Mlikuwa Madhare zamani? Nasikianga mkiitwa ex-Madhare. Mlikuwa ex-Madhare? Atufasema hapana. Sio hiyo unavyofikiria. Ni wale walikuwa katika Madhare ya kwanza. Na ilikuwa kubwa. Kubwa, nafikiri ilianza 1970, kiwa kubwa, kisha ikaja 1990, ikaja ikikatakatwa. Sasa Nairobi North yote, niliambiwa mlikuwa Madhare Parish. Kwa hivyo tuko, tumetoka mahali pamoja. Na tuwashukuru kwa injili kuenea mahali hapa. Sijawahi fika hapa, lakini nilikuja hapa, nikauliza mchungaji Yetundu anipatie parking. Nilikuwa natembelea memba wangu huku. Nikapaka huku ndani, sikuingia huku ndani, na nimeona kwa kweli mmebarikiwa. Hili ni kanisa limebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuitwa Shieko, si Shieko ni matendo. Ni baraka, matendo yenu yanaonekana. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu kumtumikia Bwana. Tell your neighbor, mtumikie Bwana. Mtumikie nani? Bwana. Huo ndio ujumbe wa Nendeni season, Nendeni week. Na nikwambia ya kwamba Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu aweza mambo yote, lakini kwa mapenzi yake akachagua kufanya kazi pamoja nasi. Je, wajua ni baraka kufanya kazi katika ufalme wa Bwana? Anayefanya kazi katika palace au state house si ni mtu ambaye ako juu, na hata wakati mwingine anaweza ringa, si ndio? Lakini anaweza kuwa katika hiyo state house, kazi yake ni kazi ambayo hapikii rais. Labda anakuanga hapo area hiyo akifanya kazi.
Lakini akitoka kwa gate anatoka hata kama anafanya kazi hii yetu ya attendant anafyeka nyasi hapo na kusafisha anatoka kama amenawa vizuri sana na kutoka na akiulizwa unafanya kazi wapi anasema wapi State House. It's a privilege to work in the State House of God. Mungu ametupatia nafasi kama wa Kristo tuweza kufanya kazi katika nyumba yake. Na diposa alipo tupatia hiyo fursa, ametupatia vipawa. Vipawa vya roho ni vingi sana katika Bible. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, ule waraka wa Warumi wa 12, Romans chapter 12, uanze mstari wa 5 hadi wa 8, utakuta vipawa vingi sana viko hapo. Ukiondoka hapa uende kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 11 utakuta vipawa vingine hapo ambavyo ni vipawa vya juu. Watu wengine wanatuogofia na hivyo vipawa. Kipawa cha wisdom, knowledge, speaking in tongues, interpreting tongues, miracles ziko hapo. Na vipawa hivyo vyote tunatakiwa kuvitumia kulingana na kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero. 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. Ya kwamba Mungu ametupatia vipawa hivyo vyote vya kuongoza, vya kuimba, vya kuomba, vya kufanya kazi za rehema. Ni vingi, vingi hata hiyo kuongea kwa ndimi, kumuabudu Bwana, kazi hiyo yote na si kanisani pekee, hata huko nyumbani. Unapofanya kazi ya mzazi na mtoto huko kwa ofisi, huko kwa biashara, unapouza hardware na hiyo salon. Katika huduma hiyo yote, Mungu anatuambia sababu ni mbili za kumtumikia. Sababu ya kwanza ni kujengana mmoja kwa mwingine. Ni kumpenda jirani wako. Diposa katika ile agano, ile the great commandment, amri ile kubwa. Part 2 inasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Kupenda jirani yako ni kumtumikia. Ni kukutana na mahitaji ya jirani yako, mahitaji ya kiroho, mahitaji socio, physical, hayo yote. Kwa hivyo Mungu anapotuamrisha tumtumikie, kwanza anatuita, kisha anatuequip. Tunapata silaha za kufanya kazi, kisha anatutuma. Kwa hivyo kumtumikia Bwana si jambo ngumu sana. Na diposa Joshua, katika Joshua 24, ulipofika wakati wake wa kuaga, na ulianza hapo chapter 23 ukisoma. Baada ya kuseto katika Kana na kukawa kuna amani sasa hakuna vita, Joshua akawaita watu, viongozi wote, wazee wote, watu wote wakasimama mbele yake. Akaanza sasa kuambia kwa heri na kuwaachia urithi. Akawaachia urithi ambao ulikuwa bora kuliko mashamba, kwa sababu tayari alikuwa ashaingia katika Canaan kupitia mto Yordani. Na akagawia hao 12 tribes of Jacob, wakapatiwa mashamba, broti, maguta. Wanaambia wewe Ruben mkae hapo, nyinyi watu wa Dan mkae hapo, nyinyi watu wa Juda pande hii. Wale ambao hawakuwa na mashamba walikuwa tu ni the tribe of Levi, kwa sababu hawa walikuwa wachungaji. Hawakuwa na mashamba, kwa sababu nyinyi ndio mashamba ya wachungaji, ndio nilisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukafika wakati sasa, kilicho na mwanzo lazima kiwe na nini? Na mwisho. Alikuwa mzee sana. Na hata alikufa hapo in chapter 24 hapo mwisho, hata alikufa akiwa na miaka 110. Sasa akawaambia ya kwamba mimi sasa ninaenda. Lakini mimi vile nawajua, kwa sababu nilianza na nyinyi safari kutoka kule Misri, nyinyi si watu ambao naweza amini sana. Lakini nataka mjue kule mmetoka. Na akawapatia historia hiyo ndefu. Tangu wakati wa Ibrahimu mpaka wakati walipoenda Misri, mpaka wakati walitolewa Misri na Musa wakaingia katika jangwa la Sinai, wakakaa katika chini ya mlima wa Sinai, wakapewa amri 10 na sheria zingine za Bwana, na vile walikutana maadui huko kwa njia, na vile walifika kwenye Canaan wakapigana na watu wa Amori, wa hivi watu wanaishanga na neno tight, walikuwa very tight, hi tight, hi fight, very tight, they were very tight, Canaanite. Akawaambia hao watu wote Mungu aliwapigania, na sasa nataka sasa mchague. Kama mngetaka kumtumikia Mungu wa mababu zenu ambao alikuwa anaabudiwa na kutumikiwa na baba yake Ibrahimu huko zamani, huko katika nchi ya Wakaridei,
au Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambao amewatendea wema namna hii. Lakini ikiwa mtachagua vingine, mimi na nyumba yangu nitafanya nini? Nitamtumikia Bwana. Kwa hivyo Joshua akawa na commitment ya kwamba hawa watu ambao niliwajua ni watu wa kelele, ni watu ambao ni kigeugeu, ni watu ambao wanaiga mambo ya dunia. Msipo muogopa Mungu, mimi hata kama ninaenda, mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana. Na huo ndio ujumbe ambao tunapewa wakati huu wa nendeni, ya kwamba tukubali wa Kristo kumtumikia nani? Bwana. Na tunapomtumikia Bwana, nataka tuangazie mambo manne ambao nasema ni nguzo nne za huduma au nguzo nne za kumtumikia Bwana. Ya kwanza, ili tuweze kumtumikia Bwana inafaa tuchague. Kuna kuchagua. Sema kuchagua. Kwa nini tuchague? Kwa sababu dunia iko na njia nyingi, utumishi ni mwingi. Katika hii dunia kuna shetani mwenyewe, kuna mambo ya dunia ambayo yanaonekana ni mazuri, kuna miungu mingine ambayo inaabudiwa. Kwa hivyo twafaa kuchagua, kama vile Yoshua anawaambia wachague, nasi twafaa kuchagua tutamtumikia nani. Kwa sababu sisi wa Kristo pia tuna historia. Kuna kule tulitoka, katika tamaduni zetu tulikuwa katika zile enzi ambazo tulikuwa tunaabudu mambo ambayo hatukuwa tunaelewa. Naamini kama mwanatheolojia ya kwamba there was Christianity before Christianity in Africa. Ukristo ulikuweko, na yale mambo ambayo watu waliokuja wa missionari wakaona kama tulikuwa tunaabudu shetani, hatukuwa tunaabudu shetani. Africans were, they feared, they believed in one God. Na hata Wakikuyu wanaitwa Ngai. Wamasai anaitwa Enkai. Wakamba anaitwa Mweai. Amen. Wa Buganda anaitwa Katonda. Wote Wakisi kuna vile mnamuita. Wote ni Mungu mmoja. Lakini katika system yetu ya ibada kulikuwa na mali, tulikuwa na giza kidogo. For example, hatukuwa tunaamini ni nini hutendeka mtu akifa. Nikiwa mtoto mdogo nilishuhudia mzee mmoja ambaye alizikwa nikiwa kijana. I was very inquisitive. That's why maybe I became a minister, I don't know. Nikiwa kadogo nilikuwa nakaa kama ile stool, mfupi kama stool. Sasa nikaenda kuchungulia kaburi. Nikakuta mzee alikuwa anapenda sana ile ka radio. Unajua kale ka radio wazee walikuwa wanasikiliza bunge wale wa zamani. Leo katika bunge. Nimeona amezikwa na ka radio yake, akazikwa na kangunia, akazikwa na kofia, akazikwa na mkokojo, na nikaona amewekewa pesa. I was very young. Maybe I was about 7 years or 8. Kwa hivyo hiyo concept iliniingia, nikauliza kwani kule mtu anaenda, kwani atakuwa anahitaji pesa? Kwani atakuwa anasikiliza leo katika bunge kule anaenda? Hiyo concept ya vile kunatendeka baada ya kifo hatukuwa nayo kama Waafrika. Na diposa watu walikuwa na mambo mengi. Kuna wakati wale wamekufa sasa, nasikia watu wanasema ya kwamba wale wamekufa sasa tuanze kuwasumbua. Kuna wakati walikuwa wanakuja, wanasema wachinjiwe. Wanakuja Monday wanachinjiwa, Tuesday wanakuja nichinjiwe au nifanye kitu hapa. Nitabeba mmoja hapa. Mpaka Wakikuyu wakasema goma. Itoleka kaniki. Niko thejeru. Igoma ni roho za wale wamekufa. Kwa hivyo kulikuwa na giza tulikuwa nayo. Kwa hivyo neno la Bwana lilipokuja, kuna mahali tulimulikiwa, tukaanza kuelewa life after death inakuwa namna gani. Na ya kwamba hatutaki kudepend na watu ambao wameenda, ati wao ndio wanatusimamia mbele ya Mungu tukitaka kitu ndio wanaenda, because I think they had brought in that mediation concept. Ya kwamba wale wamekufa labda ndio wako karibu na Ngai sana, na Enkai na Mweai sana. Sasa tuwaogope, tuwaabudu, diposa kukiharibika watutengenezee huko juu. Tukaletewa injili njema. Amen. Na diposa tuambiwa tuchague. Kama tutafuata tamaduni zetu za zamani, ambazo kuna mambo mazuri yalikuweko lakini mengine yalikuwa mabaya.
Kama wa mama sasa, si walikuwa nafinyiriwa sana na utamaduni. Hata utamaduni wa Yahudi pia wa mama walikuwa wananyanyaswa sana. Lakini Jesus came to set us free. Saa hii naona hapa mbele, naona niko na elders wa mama. Wapigieni makofi wako hapa. Viongozi wa mama wa evangelism. Naona kama chiaredi wenyu ni mama. Huli ako na redi. Ameongea ni kadhani yedi ya chiaredi. Ako hapa. Simujui lakini ni kudhani ni medhani. Je, wajua hata wakati wa Yahudi. Wa mama walikuwa wanakaa wapi katika hekalu. Mlikuwa mnakaa inje. Pamoja na buzi. Wala walikuwa natolewa dhabihu. Afadhali Myahudi angekaa pamoja na kipii. Akae na kipii hapa mbele kuliko kukaa na mama. Na wamama wengine mko hapa mmekataa wokovu. Mko tu mmekataa matumio yo watora kanithana do mmekataa. Na Yesu alikuja kutuweka nini? Uhuru. Alileta uhuru. Na kama mwana wa Mungu atakuweka huru, utakuwa huru kamili. Amen. So katika huduma hii lazima tuchague. Kuna watu wako katika kanisa wanafanya kazi ya Mungu na kuna zingine wanafanya. Ndipo watu wanasema ule kiongozi ni mzuri lakini akisimama kuongea watu wanakanyangana hivi au wanafanya na midomo hivi. Huyo anaimba vizuri lakini ukija kwa dunia utamkuta huko. Ukienda kwa wachawi utamkuta huko. Akitafuta tu maji. Na mifupa ya nguruwe. Na mayai ya nyoka. Na kucha za flamingo. Ndio wengine wanabeba kwa handbag. Sijui kama unaona handbag hapo karibu na wewe, unaona kama iko aje hiyo handbag. Ndio tunataka kumtumikia Bwana lakini hatutosheki. Na Mungu ambaye tunamuamini ni Mungu ambaye ni mwenye wivu. Utukufu wake hawezi badilisha na kitu kingine chochote. Amen. Kama umeingia kwa Mungu, ingia kabisa. Wacha mguu mmoja ndani, mwingine nje. Katika kumtumikia Bwana lazima tuchague. Tuchague kama Joshua, mimi na nyumba yangu nita mtumikia Bwana. Mungu huyu wa agano. Mungu huyu wa rehema. Nyingi, rehema zake ni nyingi, neema zake ni nyingi. Mungu huyu ambaye anakomboa kama vile alikomboa wana wa Israeli kutokana na mfalme Baraki yule wa Siforu. Alipotaka kuwalaani na anataka kutumia Balaam ambaye ni wapande hii nyingine. Aje kwa sababu alikuwa ni mwithaga, Balaam wale mwithaga, ni wale maroraga ngoru cire iguru ikagwa. Anataka kutumiwa diposa alete shida. Ya kulaani wana Israeli, Mungu akawakomboa. Wakakombolewa kutokana na all those tribes ambao walikuwa defeated na Joshua. Tunawezaje kurudi nyuma? Tunawezaje kurudi katika tamaduni ambazo hazifai? Tunawezaje wa Kristo kuwa Mungu apande hii na miungu mingine? Na raha za dunia, na mambo ya uchawi, na mambo mengi ambayo tumejibebea. Na mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana. Nimeahidi Yesu kukutumikia, wewe Bwana wangu urafiki pia. Sitaogopa vita, wewe ndiye mweza. Ibeni haleluya, haleluya ibeni, shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mweza. Ahidi leo, siku ya leo, hii climax ya nendeni, ndio ulikuwa ukimtumikia na jua. Ulikuwa mwalimu wa Sunday school, umekuwa deacon, umekuwa elder. Fanya upya kwa sababu Joshua chapter 24 ni wakati wa kufanya agano upya. Can you renew your covenant this morning? Ya kwamba ungetaka, kama vile wamesema hapa, nataka kumtumikia nani? Bwana. Fanya upya huduma yako. Kwa sababu bila kuchagua, na kuchagua Yesu Kristo, huduma yetu haifai. Namba mbili, huduma inahitaji kujikana nafsi. Kujikana nini? Nafsi. Yesu akasema yule ambaye angetaka kunifuata katika safari hii ya huduma,
Lazima ajikane nafsi. You must deny yourself. Kuna kitu lazima upoteze. Amen? Huwezi kuwa unafanya kazi ya Bwana hapa kanisani, kule nyumbani, kwa ofisi, biasharani, shuleni, kila mahali, na hakuna kitu unatoa. Kuna kitu ambazo lazima utoe. Yesu Kristo mwenyewe alitoka mbinguni akaja duniani. Mahali pazuri ambao Bible inasema huku chini ni dhahabu, huku kwa wall kama chini ni dhahabu, kwa wall kuna nini? Sisi kwa katika Revelation. Chitako na gekoyo ama dhudheto area ya onigithi. Ah, precious metals. Na diposa waizi hawataenda mbinguni. Mwizi hawezi enda mbinguni aone watu wakikanyanga dhahabu. Lazima ataitisha dhururu. Ata shout, nipe dhururu. Mwizi akanyange pesa. Diposa wenye thambi, hawatafika wapi? Huko. Na watu wale corrupt. Wamemaliza hii nchi. Sitaki kuwa hukumu, lakini msipotubu hamutaenda. Kwa sababu hiyo najua mtakata, mrudisha huku nje, mwanze kuinvest overseas. Na hiyo overseas itakuwa gani? Sitakuwa tumeenda na rapture, eh? Na nini itakuwa imeachwa huku? Hey, mutia kaka Bible study ato haya. Kutakuwa the 7 years of tribulation. Kutakuwa na shida huku after rapture. Antichrist akiingia kwenye hii dunia, hata hiyo dhahabu utaweza kuuza. Kwa sababu ili uuze lazima utakuwa na nini? Umewekwa alama, na nimeona tumeanza kuingia kwa systems and new world order. Soon and very soon tutakuwa na tu chip. Tutaniachana na hayo. Hiyo ni Reverend Murege. Bwana Yesu asifiwe. Kujikana nini? Nafsi. Tujikane nafsi. Tujikatae. Yesu alijikana nafsi yake, alikuwa anaomba, alikuwa anafunga, akakataa utajiri wake, akakataa nguvu zake, na hata akafa vile anaelezwa hapo katika Philippians chapter 2 verse 5. Alinyenyekea mpaka akanyenyekea katika kifo cha msalaba kwa sababu yetu. Lakini tuna viongozi ambao hawezi jikana kitu. Waitisha masaa yao, wanaangalia Mungu masaa. Bisi ye ni wale tunakuanga na haraka. Hii bada ilikuwa ishe 10:30 na nimeanza 10:25. Lakini hata ibada ikiisha ukuta watu hapa, donyo. No story. Economy. Mtoto wangu, school fees. Hapa, wanakuanga hapa. Lakini kwa kanisa ni mbio mbi. Mbio mbio. Katika masaa 24 times 7, 168 hours. In a week. Hatuwezi hata pata 30 minutes ya kuhubiri. Mungu atusaidie sana. Amen. Masaa yetu, talanta zetu, mali yetu, tutoe mali. Na asante kwa kutoa mali ya kushikilia huduma huku Kasarani Central. Na si ukiona watu wakitoa si ati wana nyingi, ni kumpenda na mpenda Mungu aliyowapea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ujikane. Kuna kitu unajikana. Ya, hutaki kuwa popular. Wewe umemakinika hapa, ni mshujaa. Hapana. Raha umewacha. Diposa amfuata nani? Yesu. Nikikuuliza swali asubuhi ya leo, ni nini umepoteza kwa minajiri ya huduma wewe? Ni nini? Hata uko kwako ambao wewe ni mzazi na wewe ni spouse, what are you losing on behalf for the sake of your people? Au ni kuenda tu na fashion? Najua wamama wanapenda fashion, kutoana. Kutoana, ikitoka ya take diyo hiyo. Diyo hiyo, diyo hiyo. Diyo na mahali nikakuta dada akiuza viatu vya wanaume. Nikamuuliza, unauza viatu vya wanaume kwa nini na wewe ni mama? Akasema kama mimi sitaki viatu vya wamama. Within 3 weeks fashion itakuwa imeisha. Wamama ni wale fashion yao inaisha. Lakini sisi wanaume bora tu unafunika mguu. Wewe ujali. Hata wakati mwingine hatujui tunafanya tu, hata kumatch kara yellow green, wewe unaenda tu. Uko na mbio sana, lakini umewacha jamii yako nyuma. Umeendelea, kuna kitu unajikana katika ofisi kule umeajiliwa. Watu tumewapatia kazi katika serikali hii yetu, wanajinyima nyinyi nini? Au ni kutafuta tu kile watakula? Wanakula mpaka ya cemetery.
na walikula ya COVID. Kio mata noraga. Point number three, tukimtumikia Bwana, kuna kubeba msalaba. Hallelujah. Kuna kubeba nini? Msalaba. Na mimi najua ya kwamba Yesu Kristo alipotaja msalaba hivi, waliyekuweko walishtuka. Kwa sababu msalaba ilikuwa ni ishara ya nini? Ya kifo. Ni kama kuambia mtu utakufa. Naona kama walishangaa, wakashikwa na mshangao, wakamwangalia hivi, lakini Yesu akasema, mimi nimekuja kuweka msalaba maana mpya. Amen. Msalaba sasa si ishara ya kifo, ni ishara ya wokovu. Amen. Ni ishara ya ukombozi wetu. Nimekombolewa na Yesu. Ni ukombozi wetu. Kwa hivyo huu msalaba pia uko na hali ya kujinyima nafsi, pia uko na hali ya kutoa yote, na kuna wimbo tunasema yote kwa Yesu. Tunatoa yo. There's an element of surrender here. Kwa sababu katika verse 24 ya Luka 9, Yesu anauliza kila mmoja ambaye atataka inasema kwa kizungu, whoever wants to save their life will lose it. But whoever loses their life for me will find it. What do you gain? What is the benefit of gaining the whole world and losing your own soul? Kuna watu wanapenda sana kuokoa maisha yao. Kwa maisha. Kuna tu vitu wanajifichia. Katika huduma wanajiekea. Kuna wale katika kanisa wakitumwa viti ya kanisa wanajiekea ka change. Wakipewa discount wanasema siyaka ni ka discount nimepewa na nini nimenegotiate hapa. Na sasa wote wako kazini. Na walinituma kubeba hizi viti. Najua huku hakuna hiyo shida. Wacha kuanza kuangalia mtu wewe. Eh? Sasa kama nimepewa hii discount siniweke kwa mfu. Eh, si kuna watu wanatafuta tu vitu za kujifichia kwa kanisa. Hata wengine wako na shida zao za self esteem, wanakuja kurekebeshia huku kwa kanisa. Ndio unaona wanashika kila kitu. Microphone wana grab. Wanataka kuimba kila wimbo. Kuna viongozi ambao wanafanya kila kitu, wanaongoza, wanahubiri, wanaoshana mikono, wanapeana chai hata kuhesabu watu. Kiongozi mmoja. We need to be people who delegate. Amen. Eh, hey, that's why kila mtu katika PCA is a minister. Tuna huduma za deacon, group leader, na ukipewa ufanye, na ujua ni kujinyima. Ni kuna kitu, kuna msalaba utabeba. Amen? Kuna watu wengine wana katika nyumba ya Bwana hawajali. Hawajali kazi ya Bwana hii niko namna gani. Nasemaga iko na wenyewe. Umeenda maombi ya dizi. Ah, hiyo ni wakina fulani. Hao ndio hawana kazi ya kufanya. Kuna wale ambao wako kazini mwa Bwana na ni kama ni watumishi wakulipwa. Wanafanya kazi ya Bwana wakinungunika, hii kazi hasa hata hawaoni. Hawaoni ile kazi tunafanya hapa. Tunaachwa tukihesabu pesa, deacon Bwana asifiwe. Na hata kachai hatuoni. Na tukipewa kachai ni kachai ka mkono mmoja. Unajua chai ya mkono mmoja ni chai bila doma. Kama ziwa ni kama kamerushiwa huko Mweki. Kelele, kelele. Na tunapofanyia Mungu kazi, we are giving back to God. Amen. Kile ametupatia tunamrudishia. Kwa nini wanaramika? Wengine wako nyumbani wanaramika wakiangalia familia za yeye. Hawanitambui kama mama, mimi kazi yangu ni mtumwa huku. Kuamka nikipika tu hapa. Hata afadhali ningezaliwa nikiwa mwanaume. Jaribu. Jaribu kuzaliwa ukiwa mwanaume. Jaribu. Kerele kwa ofisi, kerele biasharani, kerele kila mahali. Lazima tubebe msalaba wa Yesu Kristo. Na si bure kubeba msalaba. Amen. Tukiubeba kuna baraka wapi? Hapa. Na uzima tutapewa. Na taji tutavikwa. Fanya kazi yako. Mwibaji kutoka Tanzania akasema, tenda wema, nenda zako. Amen. Tenda wema katika hiyo boma. Ukifika wakati wako wa kwenda, nenda zako. Hata mimi nimaliza hii mahubiri ni nende zangu. Amen. Tenda wema, nenda zako. Wacha kugojea kulipwa. Fanya kama unamfanyia nani? Bwana. That's what Colossians chapter 3 verse 23 says. Lolote tunafanya, tufanya kama tunafanyia nani? Mungu. Lakini sio wanadamu. Ni wapi hapa watu wanahudumu wakiangalia watu? Wanataka kufurahisha viongozi. Wanataka kufurahisha pastor. Wanataka kufurahisha chairman. Wanataka kufurahisha elder wa district. Wanataka kufurahisha chairman wa guild. Wanataka kufurahisha watoto. Watoto wanataka kufurahisha wazazi. Boss, hapana. Our focus, our service needs to be Christo-centric. Huduma ambayo inamuangazia nani? Yesu
Kristo. Kwake tutapata hapa baraka na juu kuna taji. Taji ya huduma imewekwa tayari, taji, taji imewekwa. Taji imewekwa tayari, taji, taji imewekwa. Wengine watafika biguni waweza kuuliza kwa nini hawa watu wanang'aa huku, iko nini? Wale wanaong'aa ni wale baada ya kupewa taji ya uzima, waliongezewa taji ya nini? Ya huduma. Waliyejitolea kwa kazi ya Bwana, waliopeana extra time kwa kazi ya Bwana. Haleluya. Ya mwisho, nimalize, saa imeisha. Mtaniita tena mkiwa na masaa. Katika huduma kuna kufuata. Kuna nini? There is a following that we need to do here. Na kufuata ni kumfuata nani? Yesu. Katika huduma lazima tumfuate Yesu. Lazima tumfuate Yesu. Wakristo waliitwa Wakristo katika kitabu cha Mitume kwa kukaa na kuenenda kama Yesu Kristo. Watu katika Antioko wakasema hawa vile wanavyoenda, vile wanavyofanya mambo, wanafanya kama wa Kristo. Na diposa wataitwa wa Kristo. Christians, because they follow the steps of our Lord Jesus Christ. Katika huduma tumtegemee Bwana, kumtegemea Mwokozi. Kwangu tamu kabisa. Lean on Christ, egemea pande wa Yesu Kristo. Fanya kazi katika kutii Yesu Kristo. Katika hali ya usafi na utakatifu tunapofanya kazi ya Bwana, wacha changanya changanya, Yesu hapendi changanya. Katika hali ya huduma tumuige Yesu Kristo. Imitate Jesus Christ. Tukubali kumfuata Yesu. Fuata nyayo za nani? Za Yesu. Alifanya kazi namna gani? Aliomba namna gani? Aliabudu namna gani? Unapofanya kazi yako kila mahali, jiulize kama ni Yesu angefanya nini katika hili jambo. Angefanya nini? Because Yesu ndio hero wetu. Yesu ndio namba moja. Ndio mfano mwema. Hata katika leadership, the greatest transformational leadership leader tumeona katika dunia hii ni Yesu Kristo. Na alifanya kazi nzuri. Miaka yake ilikuwa mingapi ya huduma? Ilikuwa mingapi? Mitatu. Akajitayarisha miaka mingapi? 30 katika kusharpen axe. Miaka 30. Miaka mitatu akafanya huduma. Wakristo saa hii ni wangapi, wale Wakristo wa katika dunia, katika Christians? How many are they in the world? They are heading to 2.5 billion. Namjua hatujafanya kazi. Dunia iko na bilioni 8. Kazi tumefanya. Bwana siwe sana. Iwira turutu yetemu no, bilioni nyanya. Lakini 2.5 diyo pekee ambao ni Wakristo. Yesu akirudi wakati kama huu, zaidi ya bilioni 5. Hawajamwamini Yesu Kristo. Wanaamini dini zingine, mambo mengine. Na diposa there is an urgency ya kuhubiri injili. Diposa tunaambiwa na watu wa evangelism, there is an urgency. Amen. Kila mtu popote alipo, mmoja, wawili, watatu, tumfuate Yesu katika kuwitness. Watu wajue Yesu Kristo. Kwako nyumbani ujulikane umeokoka. Kwa ofisi ujulikane umeokoka. Kwa kanisa ujulikane umeokoka. Na hata katika kukote uliko kama Mkristo, Yesu akasema na muwe chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Na muwe kama jumba ambayo imejengwa pahali juu ambayo haiwezi fichika. Hii kanisa ya Shieko haiwezi fichika. Unatembea na maduka unaona msalaba. Kuna msalaba uko hapa juu. Eh? Unajua hii ni nini? Ni nyumba ya kuabudiwa. Na wale wako hapa, how are you impacting this town? Niliuliza swali moja na mtu nikashindwa kujibu. Kaniambia mchungaji, kanisa yako kubwa. Nilikuwa na huduma kwa kanisa kubwa sana. Kubwa. Ilikuwa kubwa. Sitaki kumwambia ni wapi, lakini kwa kubwa. Nikamwambia watu hao wako wakipiga nduru. Wataitikwa na watu wale wako katika ujirani. Adashie komo giuga abu mothe no mwete koni adwa guku. Itago hunters. Manta kake. Yani mnasema nasema wanyoroshwe kabisa. Because you have no impact. Asante sana, nimeona mmeweka platform hapo nje ya kuhubiri. Diposa wajue huku tuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika estate yako ni wangapi ambao hawaji kanisa? Tuwaite waingie katika uzima wa milele. Kwa hivyo tukubali. Acha niwache kuendelea sana. Mmehubiriwa for the whole week. Amen.
mimi na nyumba yangu nitamtumikia. Make a choice, make a commitment this morning. Urithi ulio bora ni urithi wa maadili ya neno la Bwana. Mashamba utawacha itaisha, pesa utawacha zitamalizwa na watoto, lakini ukiwapatia urithi wa values za ufalme wa Bwana wakiwa wadogo. Train up your child in the way they should go and they are young. 22 Proverbs 22 verse 6. Wakiwa wadogo ni miaka 14 kwenda chini. Ukishindwa hapo umeongezewa 18 kwenda chini. Ukipita hapo ushapoteza. Lakini wakati wetu kama huu wa watoto, ndio umeona hatuko serious katika ministry zetu za watoto. Bado tunafundisha watoto bila hizi mashine. Tuko na tatu, I don't know, sijaingia kule Sunday school wako nione wako na screens ngapi. Kama hapa tuko na tatu chairman, lazima kwa watoto kuna ka screen, si ndio? Kwa sababu tunafundisha watoto ambao ni generation alpha, ambao wanajua mambo ya technology sana hata kuliko wewe, si ndio? Na sisi tuko hapa tuna Bible kubwa kubwa. Tunawasomea tu Psalm chapter 90. Mwathani ne mwakio nina naga. Oiragia bure hana ya kifofoto toka kihana tatukere kenunua. Oiwa kenunua we. Wataelewa hii mambo kweli. Amen. Lazima tupackage hili neno bila litaeleweka na wana youth na ieleweke na watoto. Amen. Mnasahau ya kwamba zamani hamkuwa mnatafuniwa madizi. Kwani huko unapewa hiyo dizi ikiwa imekauka hivyo na mama? Alikuwa anatafuna alafu anakutolea. Lakini sisi tunataka kupelekea watoto dizi ambao ni roasted imekauka meza na hakuna maji. Ukiambia mtoto ya kwamba Mungu ni moto unamalizana, atarudi hiyo Sunday school. Hata kuja, hata mimi siwezi kuja. Gehere, digovie. Ayo Bwana atusaidie. It is urgent. It is urgent. Injili iendelee mbele katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame jameni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.